watakatifu wa Bwana, jina la Bwana lihimidiwe na kutukuzwa kwa ajili ya wema wake ambao amekuwa pamoja nasi kwa ajili ya kazi yake takatifu. Na leo tunakwenda tena katika kipindi chetu kile cha timazi ya amana. Hivyo ni kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji kwa kipindi hiki kwa ajili ya ombi na kujiweka kwa Bwana. Mfalme wa amani, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kushughulika na maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kutulinda na kututunza. Na hata sasa ni wewe umekuwa pamoja nasi. Tunapokwenda kwa kipindi hiki kizuri, Embu ukatubariki. Kambariki msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, timazi ya amana leo inatuangazia somo linalosema vyote ni mali ya Bwana. Vyote ni mali ya Bwana. Unajua, ninajiuliza katika maisha haya kwamba vyote ni mali ya Bwana kivipi? Ninajua vitu vingi ulivyo navyo, kuna wakati huwa tunajidanganya na kuona ya kwamba kama ni vya kwetu. Na ndio maana ninampenda mtu mmoja katika Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu alisema, na alikuja namna gani? UCHI. Utarudi namna gani? UCHI. Ayubu anatambua ya kwamba katika maisha yake, tangu mimba yake ilipotungwa katika tumbo la mama yake, alikuwa UCHI. Na alipozaliwa alikuwa UCHI. Na mali zote Ayubu alizozipata, Ayubu anatambua ya kwamba mali zote nilizo nazo sio za kwangu. Mali zote nilizo nazo ni mali za Bwana. Mali hizi alizo nazo hazikumfanya Ayubu aweze kukengeuka, hazikumfanya Ayubu aweze kumwacha Mungu. Paka saa inafika Ayubu anasema ya kwamba nalikuja UCHI na nitarudi UCHI. Nahitaji nikwambie ya kwamba wewe mwenyewe ni shahidi. Katika ulimwengu wako matajiri wengi umewaona, wafanya biashara wakubwa ambao walikuwa na biashara kubwa na mitaji mikubwa, lakini mwisho wa siku walipokufa hawakuzikwa na vitu walivyo navyo, walienda kama walivyozaliwa. Wako marais ambao nao walikuwa wana fedha nyingi, wana mali nyingi, lakini mwisho wa siku maisha yao wakafa, wakaenda kama walivyozaliwa wakiwa UCHI. Hakuna jipya chini ya jua. Hata mimi na wewe siku moja tutaondoka kama tulivyokuja, pamoja na magorofa makubwa ulionayo ya gharama kubwa, pamoja na biashara makubwa ulionayo, pamoja na magari makubwa ya kifahari ya gharama kubwa, pamoja na mashamba makubwa ulionayo, pamoja na mambo makubwa ulionayo. Vyote hivi ni mali ya Bwana. Tutaondoka kama tulivyokuja. Ikiwa unalitambua hilo, hautafanya mzaa na Mungu wako. Ikiwa unatambua hilo, hautafanya mzaa na swala la ibada na matoleo. Ukiwa unatambua hilo, hautafanya mzaa na habari ya kurudisha zaka na sadaka, kwa kuwa vyote ni mali ya Bwana. Hata mimi mwenyewe ni mali ya Bwana. Hata wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Hakuna chochote binadamu alichokuja nacho duniani, hakuna chochote binadamu alichotengeneza duniani. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiumba mbingu na nchi, mimi na wewe hatukuwepo. Na ndio maana Mungu ana akili nyingi. Kwa nini hakumuumba mwanadamu mwanzoni? Hakumuumba mwanadamu mwanzoni, huenda angelimuumba mwanadamu mwanzoni, halafu mwanadamu naye akashuhudia uumbaji wa Mungu, naye angejimilikisha ya kwamba na mimi ni sehemu ya uumbaji, na mimi ni sehemu ya vitu vyote vilivyoumbwa, na mimi ni sehemu ya mali zote zinazoonekana.
Mungu kweli ni fundi, Mungu kweli ni msanifu wa hali ya juu. Akaumba vitu vyote, ikionyesha ya kwamba mwanadamu hakuona chochote kilichoumbwa. Vitu vyote vilivyoumbwa vikimwakilisha Mungu, yeye kama ndiye muumbaji, kama yeye ni mali yake. Mwanadamu akawekwa mwishoni kuumbwa katika siku ile ya 6. Kwa hiyo kuna mwanadamu yoyote ambaye alishuhudia vitu vikiumbwa. Vyote vilionekana mwanadamu akiwa yupo. Anakuja kuwekwa mwishoni ili ijulikane na ionekane ya kwamba mwanadamu ni tegemezi kwa Mungu. Vitu vyote ni vya Mungu. Alivikuta vitu vyote. Mwanadamu kabla yeye hajakuwako, vitu vilishakuwepo. Mali zilishakuwepo, viliwekwa tayari, ikijulikana ya kwamba hakika yuko Bwana mwenye mali, yuko Bwana mwenye vitu. Sasa kinachoshangaza ni kwamba unang'ang'aniaje vitu ambavyo kuona vinaumbwa? Unang'ang'aniaje vitu ambavyo ulivikuta? Unang'ang'aniaje vitu ambavyo ulipewa? Unang'ang'aniaje vitu ambavyo wewe wala haukuviumba, wala hukuvitengeneza, wala hukufanya chochote katika hivyo vitu, na hivi vina mwenyewe? Na kama vina mwenyewe, na mwenyewe anapaza sauti yake akisema, leteni zaka kamili ghalani. Kwa nini ung'ang'anie vitu ambavyo wewe hukuviumba, wewe ulivikuta? Hili ni jambo la kutafakari kwa kina. Ni jambo la muhimu. Vyote ni mali ya Bwana. Ulivyo navyo vyote sio vya kwako. Huo ni usimamizi mfupi tu wa dhamana uliopewa. Na ni huruma za Bwana tu. Na ni upendeleo wa Bwana tu. Mfalme Daudi anatangaza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Katika Zaburi 24 mstari ule wa kwanza. Hakuna ambacho mwanadamu anaweza kujivunia katika vyote vilivyoko duniani, wala hakuna. Mimi nikuulize swali, ni kitu gani wewe unajivunia ya kwamba ni cha kwako? Hivyo ulivyo navyo, kipi unachojivunia ni cha kwako? Unajua watu tunajisahau sana katika hili. Tunashindwa kuelewa ya kwamba vina mwenyewe, vina mwenye navyo. Tunang'ang'ania vitu vilivyovikuta. Kwani mwenye navyo anajifunua kwa kupitia mfalme Daudi kutangaza kuwa vyote ni mali yake. Hata wanadamu wenyewe ni mali yake. Mwanadamu anapopewa fursa ya kuwa na mali hapa duniani, anafurahia mali ya Mungu kwa ajili ya kuhudumia familia yake. Kumbe vitu tunavyopewa ni fursa kwa ajili ya kufurahia mibaraka ya Mungu, ya mwenye mali aliyetupatia. Tunafurahia na familia zetu, tunafurahia na wazazi wetu, tunafurahia na wafanyakazi wenzetu, tunafurahia na watumishi wenzetu, tunafurahia na viongozi wenzetu, tunafurahia na waumini wenzetu, tunafurahia na majirani zetu. Vitu vya Bwana vinavyoweza kutusaidia katika maisha ya kila siku, vinatusaidia wengine na kuitegemeza kazi ya Mungu. Hivi vitu tulivyopewa na Bwana, tukitambua ya kwamba ni mali ya Bwana, na tunavyovileta katika kazi ya Bwana, vinategemeza kazi ya Bwana, vinaendeleza kazi ya Bwana, vinasaidia kazi ya Bwana, vinainua kazi ya Bwana. Kwa hiyo tukitambua ya kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana, dunia yote ni mali ya Bwana, wanadamu wote ni mali ya Bwana, tutategemeza kazi ya Bwana. Kwa kadri tunavyozidi kubarikiwa na kufanikiwa, tunatembea na kujua ya kwamba ni vyote ni vya Bwana. Popote unapoona vitu na kujua ya kwamba hivi vina mwenye navyo, hivi tulivikuta, hivi ni vya Bwana. Ikiwa ni vya Bwana, Bwana ametuamuru ya kwamba tulete ghalani mwake. Bwana ametuamuru ya kwamba tulete katika hazina yake. Bwana ametuamuru ya kwamba turudishe kwa ukamilifu. Ukilitambua hilo, utatenda kama Bwana atakavyo, kwa sababu ni vya kwake. Tusije kusahau katika hili, kusahau kuwa vyote hivi ni mali ya Mungu. Na wengine wamejitoa ufahamu, kama vile hawaelewi kwamba kuna Mungu, kama vile hawaelewi kama kuna mwenye navyo,
kama vile hawaelewi ya kwamba walivikuta. Baada ya mafanikio vidogo tu vya duniani hapa, watu hujitoa ufahamu. Lakini Mungu anaona. Fedha ina thamani kuu kwa sababu inaweza ikafanya mambo mazuri mengi katika mikono ya wana wa Mungu. Fedha hii inaweza kufanya mambo mengi. Usicheze na fedha bwana. Ujue watu wanajenga nyumba kwenye maji na nyumba inasimama. Fedha inamfanya mambo makubwa, sio ya kawaida. Lakini fedha inayofanya mambo makubwa sio ya mwanadamu, ni mali ya Mungu. Tukitambua ya kwamba ni mali ya Mungu, ikitumika hii fedha inayofanya mambo makubwa, ikatumika kwenye utume, ikatumika kwenye kazi ya Mungu, ikatumika kutegemeza kazi ya Mungu, utashangaa mambo makubwa ya kiutume yatatokea, mambo makubwa ya kiinjilisti yatatokea, mambo makubwa kimakanisa yatatokea. Kama hii fedha ikitumika na watu wakitambua ya kwamba ni mali ya Bwana, wakawekeza kwa utume, wakawekeza kwa kazi ya Bwana, wakawekeza kwa hazina ya milele, wakawekeza katika mambo makubwa ya utume tuliopewa, mambo makubwa yatatendeka. Na hii fedha ambayo ina thamani kubwa imefanya mambo mabaya. Wengine wameua watu kupitia fedha. Wengine wamekunywa pombe kupitia fedha zikawaua. Wengine wametumia fedha vibaya kwa kufanya mambo mabaya. Badala ya hii fedha ambayo ni mali ya Bwana ingetumika vizuri kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo vyote ni mali ya Bwana. Fedha ni chakula kwa wenye njaa. Fedha ni chakula kwa wenye njaa. Ni maji kwa wenye kiu. Fedha ni maji kwa wenye kiu. Fedha ni mavazi kwa walio uchi. Ni kinga kwa wanaokandamizwa na njia ya msaada kwa wagonjwa. Hebu angalia mali za Bwana. Vitu hivi ambavyo ni mali ya Bwana vimefanya mambo makubwa. Fedha ina thamani kuu ikitumika kwa makusudi matakatifu kwa kazi ya Bwana na kuwekeza katika hazina isiyoharibika. Ni kweli kwa kupitia fedha utafanya mengi uwezayo. Yaani kwa kupitia fedha mambo mengi yatatendeka, mambo mengi yatafanyika. Mali tulizo nazo zikitumika kwa kazi ya Bwana, mambo makubwa yatatendeka, mambo makubwa yatafanyika yasiyo ya kawaida. Kwa sababu mali kutoka kwa Bwana, vyote ni vyatoka kwa Bwana. Tukimpa Bwana nafasi ya kwanza katika mali zake, katika vitu vyake, utaona mabadiliko makubwa, utaona matengenezo makubwa katika familia yako, katika kanisa lako, katika mipango yako. Mambo makubwa kwa kupitia mali alizotupatia Bwana. Kwa hiyo fedha lazima iangaliwe kwa makini kuliko kawaida. Lakini mwisho wa yote ni nini katika maisha yako baada ya kuwa na mali? Ni nini mwisho wa maisha yako? Hatima ya maisha yako kwa kuwa na mali. Na ndio maana nampenda mtu mmoja katika Biblia ambaye alisema ya kwamba itakufaidia nini kupata vitu vyote vya dunia hii na kukosa uzima wa milele? Kama mali za dunia hii zitakufanya ukose uzima wa milele, aheri ungelimwomba Bwana ya kwamba usinipatie mali za dunia hii, aheri nikaupata uzima wa milele. Kwa sababu mali za dunia hii ni za muda wa kitambo kidogo tu. Kwa sababu vitu vya dunia hii ni vya muda wa kitambo tu. Lakini kuna vitu vya umilele, furaha ya milele, amani ya milele, vitu vizuri vya umilele ambavyo Bwana ametuandalia. Amewaandalia watu wake watakaookolewa. Kwa hiyo hakuna maana yoyote kupata vitu vya dunia hii tukaukosa uzima wa milele, kupata mali za dunia hii tukaukosa uzima wa milele. Haili Bwana atusaidie kila linalowezekana kutambua ya kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana, viwe mali ya Bwana
hatimaye tuupate uzima wa milele. Tukiwekeza mali tulizopewa na Bwana kwa uzima wa milele, itakuwa na faida, itakuwa ni baraka mkubwa kuliko kuwa na mali za dunia hii zikafanya tuukose uzima wa milele, zikafanya tuwe wagumu wa mioyo kutorudisha zaka na sadaka. Aheri tusipate mali, lakini tupate uzima wa milele. Tupate uzima wa milele. Mwenye vitu vyote amekupatia kuwa navyo kwa manufaa ya kunufaisha kazi yake takatifu. Kumbe mali tulizonazo ambazo zote ni za Bwana ametupatia kusudi kuinufaisha kazi yake. Swali ni hili: je, mali zako zinainufaisha kazi ya Bwana? Ile kampuni yako inanufaisha kazi ya Bwana? Je, lile shirika lako linanufaisha kazi ya Bwana? Je, ile kazi yako inanufaisha kazi ya Bwana? Je, yale mashamba yako unapovuna yananufaisha kazi ya Bwana? Je, ile mifugo ulionayo inapozidi kuongezeka na kuzaa inanufaisha kazi ya Bwana? Je, hata mambo ya familia yako yananufaisha kazi ya Bwana? Kumbe Mungu ametupatia mali yake, vitu vyote ambavyo ni vya Bwana, lengo ni kunufaisha kazi yake. Je, kazi ya Mungu imenufaishwaje kwa hizo mali ulizopewa na Bwana? Je, kazi ya Mungu imezoroteshwa kiasi gani kulingana na mali ulizopewa na Bwana? Mali ulizopewa na Bwana isiwe fimbo ya kuikwamisha kazi ya Bwana, isiwe fimbo ya kutorudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Mali ulizopewa na Bwana isiwe fimbo ya kukutia kiburi, isiwe fimbo ya kukufanya jeuri, usiwe fimbo ya kuwa na dharau, isiwe fimbo ya kutohudhuria kwenye ibada, isiwe fimbo ya kuja kanisani. Mali za dunia zisifanye ya kwamba maisha yako yasiwe maisha ya ibada na zaka na sadaka, maisha ya ibada yako binafsi na Mungu wako. Unajua, kuna wengine kwa sababu ya mali zimewafanya warudi nyuma, zimewafanya hata kanisani hawaonekani, zimewafanya hata kwenye ibada hawaonekani, na hawajui ya kwamba siku moja watakufa, na hawajui ya kwamba siku moja hizo mali zinawatia kiburi wataziacha, na hawajui ya kwamba siku moja hizo mali ambazo zinawafanya hata majirani wasiwasalimie, hizo mali wataziacha, wataenda. Hata wakati mwingine wale wanaotiwa viburi kwa ajili ya hizi mali na elimu walizonazo, mpaka wanadharau na wachungaji, wanadharau na viongozi wao. Hawajui ya kwamba hizi mali siku moja wataziacha, watalala katika kasanduku kafupi tu kapembe 4. Ndani ya pua zetu tutakuwa tumewekewa pamba, ndani ya midomo yetu tumewekewa pamba, hata meno hayawezi kuonekana. Hapo ndipo kiburi cha uzima wa kutegemea mali kinapoyeyushwa. Unashangaa yule mfanyabiashara mkubwa amelala kwenye sanduku kama sanamu, yule rais amelala kwenye sanduku kama sanamu, hawezi chochote, hajui chochote, yuko tu pale. Yani hapo wamempulizia perfume, wasipompulizia perfume atanuka, ataoza. Hapo ndipo tunapojiona ya kwamba kumbe mali za dunia hii si kitu, kumbe vitu vya dunia hii si kitu. Ndipo watu wanajioji na kutafakari na kuona ya kwamba aheri mali walizonazo kumbe kuwekeza kwa ajili ya utume, kuwekeza kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuwekeza kwa ajili ya ghala la Bwana, kuwekeza kwa ajili ya kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hivi ni vitu vya kupita, vya muda wa kitambo tu, vya muda wa kitambo tu. Kwa hiyo ni vizuri uelewe vyote ambavyo ni mali ya Bwana vinahitaji vipelekwe mahali pake, ili Bwana azidi kuhimidiwa, ili Bwana azidi kutukuzwa, ili Bwana azidi kuabudiwa, ili Bwana azidi kuokoa watu wengi wanaoandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele unaokuja. Hili ukilielewa, au utafanya mzaa na mali, utajua ya kwamba unatembea na mali zisizo za kwako. Mali ulizonazo zina mwenyewe ambaye ni Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni anaelewa ya kwamba ulizonazo sio za kwako, ni za kwake yeye mwenyewe. Lazima utambue jambo hili la msingi sana. Mwenye vitu vyote amekupatia kuwa navyo kwa manufaa ya kuinufaisha kazi yake takatifu. Kila ulicho nacho
tambua si cha kwako, kuna mwenyewe. Na kama utakuwa umepewa dhamana ya kuwa nacho, jua liko kwako, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu. Lakini fedha haina thamani yoyote zaidi ya mchango, isipokuwa tu pale inapowekwa katika matumizi ya kutoa mahitaji ya lazima ya maisha, kuwabariki wengine na kuendeleza kazi ya Kristo. Fedha na mali zitakuwa na maana kwa ajili ya kuwabariki wengine na kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Na hii inatoka katika kile kitabu cha Vielelezo vya Ushindi. Vielelezo vya Ushindi, ukurasa wa 351. Nitarudia, hii ni nzuri sana. Vielelezo vya Ushindi, ukurasa wa 351. Anasema ya kwamba mali hizi tulizo nazo ni kwa ajili ya kuwabariki wengine na kuendeleza kazi ya Kristo. Sasa ikiwa mali ulizo nazo haziwabariki wengine, haziendelezi kazi ya Mungu, kuna maana gani ya kuwa nazo? Haeli unyang'anywe tu na heli ufe, haina maana. Yaani mali ulizo nazo zina maana wewe mwenyewe, zikuandae kwa ajili ya uzima wa milele na ziwaandae wengine kwa ajili ya uzima wa milele na kuendeleza kazi ya Mungu, itakuwa na maana. Sasa unakuwa na fedha na mali unazo, lakini ziko tu umeweka. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa, hata kula anajinyima, anakula kwa shida, anakunywa kwa shida, analala pa shida. Hata godoro lenyewe akilalia, akiinuka godoro unakuta wala alirudi juu tena, liko tu kama mtumbwi. Anaishi kwa shida, anajibailia. Hata kwenye afya yake anajibailia kula na kunywa, na ni tabu. Siku ukifa, wenzako zile pesa zote ulizokuwa unazikusanya, wala uzilete kwa ajili ya kazi ya Bwana, ziko hapo tu unazikusanya. Wenzako wanatumbua tu, wanatumbua kwa muda mfupi, zimekwisha. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba mali ziko kwa sababu ya kuokoa wengine. Unaporudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu kama sehemu ya mali za Bwana, zitawaandaa wengine kwa ajili ya umilele ujao, na hatimaye zitaendeleza kazi ya Bwana iliyokusudia. Swali ni ili: je, mali ulizo nazo ni msaada kwa wengine? Je, mali ulizo nazo ni msaada kwa ajili ya kazi ya Bwana? Na kama katika haya mawili au kwa upande wowote, wewe ni hasara kubwa katika maisha haya. Wewe hauna matunda katika maisha haya. Bwana amekusudia hizo mali ziwe msaada kwa wengine, ziwe msaada kwa ajili ya kazi yake, kutegemeza utume wa kazi ya Bwana. Mungu anatoa kwa ajili ya mahitaji yetu na ziada ya kutosha kuwasaidia wengine na kuendeleza kazi yake. Kadri Mungu anavyotubariki kwa vitu vyake, hatuna budi kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu ghalani mwake, kwani ni yeye atupaye kwa moyo wa ukunjufu, ili tumtukuze yeye katika ibada ya matoleo yetu ya kila siku. Yeye Bwana hutoa kwa moyo wa ukunjufu, anatoa mali zake kwa moyo wa ukunjufu, anatubariki sisi. Na sisi kama dhamana ya usimamizi, inabidi turudishe kwake kwa moyo wa ukunjufu. Rudisha zaka kwa moyo wa ukunjufu, rudisha sadaka kwa moyo wa ukunjufu, rudisha matoleo kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukarimu, hii ndio tabia ya mbinguni. Moyo wa ukarimu inalipa. Kufanya kwa Bwana kwa moyo wa ukarimu katika ghala lake. Swali la muhimu tena la kujiuliza: je, tunakiri mibaraka ya Mungu kwetu leo kwa kuleta zaka na sadaka kamili? Je, matoleo yako yanakiri kwamba umefanya kwa ukamilifu? Je, mali za Bwana zimeletwa kwa ukamilifu? Je, mali za Bwana zimeletwa kama itakiwavyo? Tunapokiri kupokea mibaraka ya Mungu, lazima tuhusike katika mahitaji maalum na uendelezaji wa kazi ya Mungu. Lazima tuhusike kwa ajili ya kazi ya Mungu na uendelezaji wa kazi ya Mungu. Mali zako zinapaswa kuhusika kwa ajili ya kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu.
Mali zako zinahusika kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Bwana kwa ukamilifu. Familia yako, mali ulizonazo zinahusika kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Mali ambazo utapeleka katika hazina ya Bwana, na kila mmoja akihusika kwa mali alizopewa na Bwana, kazi ya Mungu itakuwa moto. Kazi ya Mungu itakwenda kwa kasi. Kazi ya Mungu itakwenda kwa hali mpya. Kazi ya Mungu itakwenda kwa kasi mpya. Kazi ya Mungu itakwenda kwa nguvu mpya, kwa sababu watu wanatambua ya kwamba kila mmoja anahusika kwa mali aliyopewa, na kama anahusika kwa mali aliyopewa na Bwana, akiitumia kwa busara, akiitumia kwa akili, mambo yatakwenda sawa sawa na mapenzi ya Bwana, sawa sawa na kanuni ya Mungu anayohitaji. Mahitaji ya kazi ya Mungu na kanisa la Mungu leo ndiyo lengo kuu la kurudisha zaka na sadaka, kuiendeleza kazi ya Mungu duniani, ili Bwana atukuzwe, ili Bwana inuliwe, ili Bwana asifiwe, ili Bwana andae wengi kwa milele ujao. Ndivyo Mungu anavyokutazamia, ndivyo Mungu anavyonitazamia. Ninapofanya kwa upande wake, ninapofanya niwezavyo kwa mali alizonipatia, kwa mali alizonibarikia, na kubariki wengine na kuibariki kazi yake, hautabaki kama ulivyo. Nimeshuhudia watu wengi ambao waliotambua mali ni zimetoka kwa Bwana na kuzisalimisha kwa Bwana, hawakubaki kama walivyo. Wengi walibarikiwa, wengi walipotegemeza kazi ya Bwana, wengi walibadilishwa, wengi wakaendelezwa, wengi wakafanikiwa. Hata wewe nakupa siri, ukitaka kufanikiwa, namba 1, tambua mali ulizonazo zina mwenyewe. Namba 2, tambua mali ulizonazo sio za kwako. Namba 3, tambua mali ulizonazo ziko kwa sababu ya kazi ya Bwana. Namba 4, tambua mali ulizonazo ziko kwa sababu ya kuokoa wengine. Jambo jingine, tambua mali ulizonazo ziwe sehemu ya zaka na sadaka kwa ukamilifu. Unapobarikiwa, peleka ghalani mwa Bwana. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Na tuombe. Baba, mbariki mtumishi yule, akabariki kutambua vitu vyote ni mali yako, ulivyoviweka viwe baraka kwa familia yake na kwa wengine na kwa kazi yako, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.